So mumzi wa Belinda. Ezo nkala kuti wamene wa Belinda wamene wa imbapo. Manje iwe unaizi babwanje nyimbo iyi? Eh? Unaizi babwanje nyimbo ya Belinda? Ni mandani mama konda kumvera kwani? Kama imba na kuvina kama vina bwanje. Oh. Ngaba dadi veve sama imba kunyimba. Kama imvera chabe veve sva imba. Na kuvina maningi, kuvina pamoja na mami. Eh? Mama vina maningi pamoja na mami. Nishiba imba ati bwanje. Belinda nafwa. Oh. Okay. So ndiwe ndani zine. Iwe ndiwe Eva uyu ni Brian. Iwe ndiwe Brian ndani. Iwe ndiwe Evaristo Simwanda. So uyu mkuru wako. Eh? Wai muso ira pamozi iwe na mfana wako na mkuru wako. Okay.